Toto. Toto, mambo. Upoaje? Hii shamba yote nani amebalilia? Upoaje? Baba. Hii shamba yote. Nani ameangusha hii yote? Sini mimi. Na bado unafanya? Hii imebaki na namaliza. Sini kubwa bana, hujachoka? Hauchoki? Nimezoea. Umezoea hii kazi? Yeah, mimi nafanya. Mimi nalimanga hata panda haya. Kupandilia mtu. Hata kufyeka. Hata kufyeka. Yeah. Home ni wapi? Home ni hapa. Au hapa ndio nyumbani. Hapa tumeishi tu lakini tumepanga land. Oh. Lakini home ni Kano. Okay. Yeah, umejua Kano? Kano naijua. Yeah, hapo ndio kwetu. Pale wanapanda mpunga, mchele. Yeah. Umejua hapo. Okay. Yeah. Na unaenda shule? Yeah? Yeah. Unaenda shule wapi? Hapa Kisii. Unaenda Kisiani? Class? Class 8. Umesema kwenye omni wapi nyumba ni gani? Hii. Ya kwanza? Ama ya pili? Hii. Achana na hii ya huko. Ile yenye iko na curtain? Hiyo yenye iko na curtain. Hiyo yenye curtain inafanya hiyo. Oh, curtain ya green. Yeah. Mama yuko? Mama? Eh? Ako tu hapa lakini maganda yake kidogo. Okay. Na hii shamba yenye unapalilia ni nani? Landlord. Hii ni landlord? Yeah. Ukisha palilia hivi anakulipa? Analipa mama sio mimi. Ama anakata kwa rent? Mama ndiye alikuwa na nini? Alikuwa yeye ndiye alipea mama lime. Sasa mama wakamuita pale. Pole wanakusumbua tu. So ukilima hapa yote ni pesa ngapi? Hadi ananisumbua. Zimesikia mkisema ananisumbua. Nakusumbua na maswali. Hapana. Hizo tumezoea. Hata kuna yani mieka nifanyie hii, nifanyie hii. Nimezoea. Umesema uko class? Class 8. Class 8. Good boy. Bana wewe utapita. Amekufunza kazi. Yeah. Unajua kabisa. Ah, ni hizi nimeshinda. Hata anaweza kukuonyesha hiyo uniform hata kuona. Mbona? Anakuuliza. Na umekuaje haraka? Ama chakula ni mzuri unakuwa haraka haraka? Aje. Tumezoea nayo. Sinaona mwili ni mzuri na unapiga jembe. Unaona? Hii nimeanza kaa ni niko mdogo. Nimeanza kaa niko mdogo. So umezoea? Mama, no. Afanye kazi? Ya, anafanya tu amali. Oh, hizi za barubi barua. Nataka tu nikupe kitu kidogo. Unajua unafanya kazi na wengine wako nyumbani wanatulia tu. Mimi nataka tu nikupe kitu kidogo. Okay. Nataka nikupe pocket money, sawa? Thank you very much. Thanks a lot, eh? Haya. Piga tu kazi. Unaona uzuri wa kusaidia mzazi? Yeah. Unapata malipo hapo hapo. Yeah. Mungu anakufanyia maneno. Thank you. Are you good? Thank you much. Wonderful. Yeah. Sawa? Haya.